ningekuwa na intention ya kuua huyu mtu, mbona sikumuua before? Mbona niue huyu mtu saa zile nimeshaona nimeshinda election? Kwani mimi ni wazimu? Hata muenda wazimu haezi fanya kitu kama hiyo juu atakuwa na furaha sana. In fact anaweza kufa juu ya furaha. Hii maneno ya kusema watu wameua mtu, yaachane na hiyo upuzi. Kitu ya pili, kulikuwa na election ya president, kulikuwa na aspirants wa president, kulikuwa na election ya governor, aspirants walikuwa, kulikuwa na winner, kulikuwa na losers, kulikuwa na election ya senator, kulikuwa na winner, kulikuwa na losers, kulikuwa na election ya women rep, kulikuwa na winner, kulikuwa na losers, kulikuwa na election ya MP, member of national assembly, winner, losers, MCA, winner, losers, which means that kwa hii election ya Embakasi East kulikuwa na over 50 aspirants. Sini ukweli? Over 50 aspirants from president to MCA. Mbona ni Babu Owino ndi wana point?